Ndani, ndani, ndani. Alikuwa nani? Jua ni mata. Majina haka TV ni katoko bana. Majina nimekwambia unaona ya pili? Unataka kushangaa? Ngoja, ngoja. Nimekwambia nini? Wewe unianze. Unaona hii, unaona hii faulu? Tulia tu, tulia tu. Bwana tumelea tulikuwa Nairobi hizi vitu bwana uliona acha kwa TV kubwa. Unaona kwanza niliona mtu mwingine sasa TV ni kubwa. Alikimbia tu na mpira mpaka huko kufunga bana. Nairobi bana vitu ziko bana. Lakini unaona Nairobi. Tulia kwanza. Uliwoka mara ngapi Nairobi? Acha kwanza. Unaona kwanza mimi Nairobi. Sasa naoga nini na maji? Maji inatoka wapi? Hata mimi sikuoga. Wewe ulikuwa unaoga Nairobi? 2 weeks. Na sasa unaoga, sasa unaoga acha na hakuna maji. Bana raha tu bana. Na kwanza uliona acha kila siku ati mkikula ati ati ugali na sukuma mpaka uweke ndani kanyama. Kanyama. Nashanganga na watu huko. Oh, no. Pia kwa alafu angalia nashanganga na watu huko. Ati wakikula nini ugali na sukuma. Hata kanyama ni kagesha hawezi weka kwa sukuma. Bana unajua na kwangu wake lakini wananishangazanga hasa wameleta. Nyama alafu na sukuma. Alafu anasema ati niweke hiyo green sasa kukaja hizo greens ni gani? Kwanza greens hapo ni gani sasa? Ngoja ngoja nilienda kwa hoteli nyingine si ndio? Ikapo karibu na Kedia. Alafu analeta nini chips si ndio? Wewe bana unaniletea cabbage mbichi bana tu unaweka ndani bana. Niliwaambia mimi hapa na rudisha huko. Sasa greens hapo nini? Unajua nasema tu ndio lakini mimi sijui greens. Greens. Sukuma bana. Ndio green, yani greens vitu za green, vitu za green. Mboga yote pia green. Sasa hivi niko sawa. Mbona? Mimi ndo wakuuza nguo. Mnataka nguo gani? Sasa hivi niko mbali, waje nirudi kidogo. Mbona? Mbona Nairobi walikuwa wanasema ati kuna mlima? Mlima unatokanga wapi? Mlima ndio mountain. Ati mountain. Habari yenu bwana. Umefika mzee. Jambo sana, nimefika bwana. Unasemaje? Kaa hapa bwana, unasimama aje? Mimi niko job bwana. Yaani watu wenye wako job wao wakai. Niko nauza manguo hapa hivi. Hiyo kazi ya wewe. Nauza manguo na Bobo alitutuma nguo. Alitutuma nguo Nairobi bwana. Na tuko baada tulikuwa tuko raha. Acha tuangalie mzee bwana. Nguo zika hapa bwana zimetoka China bwana. Ngoja tuone. Nimesimisha TV bwana, sawa msipo na shida. Sawa. Umesimisha? Nimesimisha. Ngoja kiasi niko na makasto. Hii inafika kobra na urefu. Hii ina mfipa. Ina mfipa. Hii inafika kobra na urefu. Ni ile mjawana kwa mrefu kabisa. Unauzaje hii sasa? Hii ni ya 100 bwana. Na tumtafutie na kavesti bwana. Hii waje iko hapa kwanza. Tunataka kuongea. Tumtafutie na kavesti. Ya wachezaji Kenya Literacy Corporation advertisement. Ya wachezaji. Wacha tukua hapa hivi. Ya wachezaji ndio hiyo. Hizi itaingia. Hiyo iko poa, iko poa. Unaona usama ngozi zenye zinanuka. Haya, uniform ya wanafunzi wa primary. Sasa sisi yani sisi ni wanafunzi. Sisi ni wanafunzi. Si mko na watoto ama hamna watoto? Sky, hii Sky. Kama unajua kala samako, hii ni Sky. Sky Red. Kosa hapa. Sisi tunataka tu kidogo bana. Hizi hapa hivi. Tuchukue hivi. Sasa mzee, tumnunulie hizi. Wacha tuchukue hizi mbili kwa sababu ndio zenyali tu. Alitutuma sawa. Na hii nayo sasa hii tumepiga pay ni 100. Hata mwezi pagei. Sasa hii nayo ni 20. Azizi tumetoka Nairobi mambo na kubagei na ama kukabein hatuko. Simu niongeze daddy pop bwana hapo kwa hii. Kukabein bwana hata wewe sasa hii bwana wewe chukua pesa. Tukupatia alafu enda na hii daddy pop. Alafu sasa hizi tuchukue hizi sawa. Alafu tutakumaliza. Ulitoku jamko na tukusumbua kwa hiyo sawa. Sisi tuko naendelea hapa na mpira bwana. Mkono timu gani zinacheza bwana? Kidamu maniu mbili bwana. Hiyo tunaona waje nifike huku. Macho. Maneno. Ona hiyo chenga bana, umeona hiyo chenga? Bana yani. Mambo gani yani mambo gani yanaingia? Basha ni Canada. Ni gani ya kuona Nairobi? Gani na duko rudi yako kidogo. Kuna Zibrano, Zibrano Aldo na tena. Nabambia? Bana mzee. Tumetoka safari bana. Ndio tunarudi bana hata tumechoka. Tumetoka safari bana. Unasemaje? Mimi nilijilala fanya bei. Wewe itakuwa nini?
Leso viki. Wanachezanga aje hii? Hiyo ni jaji ilikuwa inajaji. Eh, inaimba hiki jaji. Ah. Eh. Nakwambia rafiki zangu. Ngoja ngoja kitoko pia mimi nijeje. Mimi ni maisha wapi? Ya Canada. Bwana, tuuze shamba pia sisi tuende Canada. Unajua Canada? Kila kitu napewa tu basi. Eh bwana, safari ya Nairobi na watu wanajanga tu 4 days. Bwana, nilikuwa naoka tu maji. Hiyo vitu ni 2 days tu bwana, hata 1 day bwana. Nilikuwa naoka tu maji ya chumvi. Ah. Eh, na sukari ndani. Hiyo ulikuwa huko. Salt water. Salt water ni acid water. Wewe ulikuwa anga wapi? Sisi tulikuwa Kawangware tu. Kumba hapo maji hata hayuko. Si mimi nilikuwa Canada. Bwana, kanga salt water. Mimi nikipatako tu kuliko salt water. Nakwambia bana, nakwambia watu wangu. Ni waleta maji mengine nikaenda kuoga nikafikiria ni Jolly Jazz. Jolly Jazz water. Nakwambia mimi acha na mambo na Nairobi bana. Bana tumekunulia hizo vitu bana. Unajua Nairobi vitu sasa hizi zimebadilika. Hata tulikuwa tumeweka tu hapa siangalie pia wale. Nilikoni niwaambie bana. Hizo ndio hizo manguo bana. Hizi zinanuka. Ah. Sasa ndio zingine tunatoa na. Ya juu marashi. Kumbe au juu marashi na Nairobi kwa kuanga vile hapo bana. Sasa marashi ni mambo tu mbona. Ni wewe ita mudaisha nini credit inakuwa na credit hapa ndio sawa sawa bana na kwanza angalia zingo kama ni sawa bana eh maisha ya Nairobi ani mbili tu bana sijaiona maisha kama hiyo bana tumemnunulia vitu na trouser ah si vitu ziko kwa Saka bana hizo vitu zote unapata kwa saka.com sasa ni menua nguo gani bana na sasa mimi niliwaambia jeans bana hizi mnaletea angalia yako tu hizi chafu bana hii ni jinari bana wewe angalia hizi chafu hii ni wewe ni kama uko na maneno bana mnaweka chafu kwa nguo unajua tu vitu ni kwa city bana city kumbe wewe hujaifika na hiyo unaona hivi hata mkikuja kushika hivi angalia nini angalia yako tu bana ah uko tu sawa mnaninunulia reflector ni nguo bana hii ni vest bana ati vest kama naye ni mshamba wewe ni mshamba wapi wako hiki tu wewe ni mshamba wapi mimi naenda chama pikipiki hii ni vest ni vest reflector waliandika wapi wewe Mimi ndio nataka kipigi bana lakini bana kama ni hivyo bana mnipatie hela zangu hata kumbe huyu jamaa yuko ene na pesa gani zenye tunakupatia na mimi mnipatie hela zangu bana ulikupatia transport huyu jamaa hata huko ene na alikupatia transport yeye kwenda Nairobi marashikani yenye nanuka mkocho hizo marashi bana marashikani yenye nanuka mkocho lakini wewe nawe ni mshamba bana tumekuletea nguo unasema ni zinanuka 5000 mkakula 5000 mkaniletea hizi nini wewe kama hutaki nguo wacha tukodi hizi bana yani ifike tu Friday kama mnipatia hela zangu. Ah, na sasa wewe acha nguo alafu tujipange. Tupe transport. Fanye hivi tupe transport. Tupatie 2000, tupelekee huyu mtu atupatie 1500. Hizi nguo zinafika 5000. Hizi. Fanye hivi. Hizi zinafika 5000. Tupatie transport zote pamoja 1010 twende tukuletee 1000 zako tano. Hii nguo zako nyingine tumekuwekea kwa insurance yani. Na sinanuka mkocho 1500. Ah, kama hii bana. Wewe kama hujima rasha na Nairobi. Kama hutaki enda bana. Yaani mlizoea tu kakameka, mlizoea tu. So muende kwa mbali. Yesi hizi nguo zinanuka mkocho sitaki bana. Mnataka hela zangu 1500. By Friday mtu wangu leta kwanza. Unafikia kwa hii. Unafikia Sasa huyu jamaa akisema ajize nguo azizi wewe nguo hii ni sitaki bana by Friday nataka ila sangu bana wewe hiyo ni hapo acha ndio kutoka leo rafiki wetu umeisha bana na wewe enda huyu jamaa kuna sinyanga sababu ulipa Nairobi ndio karudi hawa watu wewe ni jayo haona huko